ya magonjwa na wanawake na nini, mm-hmm. ukatoka, next destination yako ulienda? Nilitoka nikakuja Eldoret, nikakuja Eldoret, kuna shangazi yangu alikuwa anaishi Eldoret, kuja Eldoret nikakuja hapo ili nitafute kazi, kuja Eldoret nikakaa kwa anti. Anti naye akaniambia cha nitakuombea mahali, juu alikuwa kwa nyumba kadogo, nitakuombea mahali tufanye nini, nenda ulale huko. Nikajua ni kwa mwanamke anataka kuniombea. Tukakaa, mimi naona ananipeleka kwa mwanaume, he, nikashindwa hivi naenda aje. Sasa nikamwambia sasa nitaendaje kulala kwa mwanaume na nyumba yenyewe nini? Ni yani ukiingia hivi unapata na kitanda. Sasa hapo utalala aje? Unakuja unapata na kitanda. Sasa nikamwambia hapa sasa mimi nitaendaje ukawa? Ati wewe weka tu hapo, kijana kwangi mbaya. Weka tu hapo hiyo wiki moja tu. Hiyo masiku tutafute tafute kazi utafanya nini? Utaenda. Hai, kukaa hapo sasa nikajua sasa hapa mambo ni magumu. Kilioko sijui sasa nitafanya aje. Jua hakuna pali nitenda na mimi ni mgeni huku hivi. Kaingia hapo. Sasa ukijana ikabidi sasa tuongee, ikabidi sasa twende tupimwe. Tupimwe na yeye. Kwa nini mnapima kuhusu? Sasa ilibidi tena tena akwe bwanangu tena. Tena sasa akwe boyfriend yangu. Ni kama anti yangu alikuwa amenipatiana. Sasa tukaenda tukapimwa, tukaelewana. Nikakaa hapo wiki moja nikakuja nikapata kazi Eldoret nini Nairobi. Hapo ndo nikuja sana Nairobi, kaanza kufanya kazi ya nyumba. Sasa hapo ulipo kwa ndoa ya wiki moja? Ya wiki moja. Sasa ulipofika Nairobi? Nilipofika Nairobi, kaingia kwa kazi ya nyumba, pata nyumba ingine hapo, kuna mkale na mume wake, kaanza kufanya kazi. Huyo mke alikuwa mzuri, watu tu walikuwa wazuri, si wabaya. Nikaribisha, nikafanya kazi mwaka moja, mwaka mbili, mwaka watatu, tena mambo yakaanza kubadilika. Huyo mwanaume tena alikuwa ananitaka. Nikamwambia hapana, haitawezekana. Mimi nimekuja kazi ili usaidie na pesa zangu na mimi nikuchungie mtoto wako. Akasema hapana, mimi nimekuongelesha, nitakusaidia kila kitu, we niambie tu nikubali. Nikubali. Sasa mke wake ama tu uwe? Sasa sijua, ni kama anataka kunitumia, si ako na mke hapo kwa nyumba. Ni kama ni ile anataka kunitumia. Juu ako na mke, anataka mimi atanipeleka wapi? Na alikuwa na mke mwingine, huyo ni wa pili. Na huyo wa pili ni kama ni rika yangu. Sasa hapo angenipeleka wapi? Hakuna pahali angenipeleka. Ni kama ile kunichezea tu na niachanishe. Sasa mimi nilikuwa nampatia muda ili niendelee kufanya kazi kwa hiyo nyumba. Nikamwambia nipatie muda. Akakuja na akaniambia mambo yangu imefikia hapa. Nikamwambia wewe nipatie tu muda nitakwambia. Siku nyingine alikurubuka tu akakuja akanishika ndio kunibaka. Nikamrusha huko. Mimi nikakimbia kwa room nikajifungia ndani. Ndio nikamwambia napigie bibi yako simu nimueleze hii tabia. Juu nimevumilia, nimejaribu kunyamaza lakini ni kama unaendelea tu kunifuatilia. Akaniambia hapana, usiambie mke wangu. Hiyo maneno imeisha hivyo na sitakuuliza tena. Hapo tulikaa. Wakakuja wakafurugana furugana tu mambo yao, wakaachana, tukaenda Donom, tukaishi Donom tena, wakaanza kurudiana. Hapa nikaona Donom unaenda na mke? Na mke. Tunaenda na mke wake. Yeye akabaki South B. So venye alibaki South B, tukaenda na mke wake Donom. Hasa hiyo nyuma yetu ilikuwa ndogo. Yenye tumetoka ilikuwa kubwa, na wamerudiana. Hasa hapo hivi nikaona hapa itawezekana. Hapa hivi ni kugumu, na huyo mtu venye alikuwa ananikata macho ni kama ako na chuki na mimi. Juu nikaona ni kama anaweza kunifanyia kitu yenye si mzuri. Sasa nikaona tu eri kuliko nifanye niendelee kukaa hapa, eri nitoke tu na nitoke kwa uzuri, kwa uzuri. Sasa nikaambia mke, mimi nataka kwenda, nitakuletea msichana ningojee kazi kisha nifanye nini nitarudi. Sasa tukaanza kukutana na mke, ikabidi sasa hakujua ni sababu gani namwambia nitakwenda. Kabidi aniambie siku moja usiku, enda. Enda toka. Kwa saa nne karibu saa tano. Enda tu. Enda we, enda. Sasa nimekuambia wezi acha mtoto wangu, naona taka kwenda. Sasa itakuwa aje mtoto wangu amekuzoea. We, enda. Hai, mimi nilikatoka juu nilikuwa kweli nataka kutoka. Toka nikapigia msichana mwingine Kibra. Kamwambia sasa mimi nimetolewa usiku, hakuna pali naenda. Akaniambia fanya nini kuja. Akaniambia kuja, nikapanda gari, nikashukia The Reverence, nikateremka Kibra, nikakuja akanichukua, tukaanza kuishi na msichana hapo. Sasa maisha ya Kibra ndo ilianza. Na maisha ya Kibra pia ina changamoto. Maisha ya Kibra imebeba kila aina ya watu. Maisha ya Kibra ina changamoto zake. Sasa maisha ya Kibra yanakupeleka sasa hivi tunavyoongea, unaishi Kibra? Bado naishi Kibra. Maisha ya Kibra yakoje? Changamoto za maisha yako uko Kibra?
kimta maisha ni ngumu, isipokuwa sasa inabidi uendelee na maisha. Hata ikiwa ngumu aje, huwezi kata tamaa. Kuna watoto wanakungoja na pia wanakuhitaji. Juu wewe ndio wanaona. So Kibra, wakati nilifika Kibra, nikaanza nikafanya hapo kazi moja hapo ya nyumba ya kwenda na kurudi kaisha. Nikaenda nikauzia kwa mama mwingine nguo Gikomba. Akachomekewa mara mbili, aka give up, akawaacha. So nikaanza tu sasa ni mambo ni ile kwenda kufulia watu manguo na rudi. Ukiitwa hata hapo Kibra nilikuwa nafulia watu manguo. Hivyo unafua nguo, unafua mpaka jioni, unapata shilingi yako 200, unakuja unanunua nguo unakula na mtoto. Sasa hizi wenye maisha iko juu, hiyo 200 unanunua unga, kuna mboga, uko sukari, sasa hiyo 200 ukipiga hesabu ni ngumu. Na sasa hiyo ndio inakulipia nyumba, ndio inakufanyia kila kitu. Yeah, juu unaweza itwa South B, unaweza itwa ufulie mtu kama na shilingi 500, shilingi 300. Shilingi 200 Kibra, hiyo unalipa nyumba, unaweka kidogo kidogo unalipa nyumba. Sasa kuna wakati nalipanga nyumba 500.